ikalema ikayalami. Kwa mila na desturi na kule kwetu Songo, mgeni anapokuja mara nyingi huwa tunakwenda kumpokea kwenye kichumi ama kichumini. Sasa hatuwezi kumpokea moja kwa moja, ameshafika ndani. Naomba Wachaga wote wakina Moshi tuelekee kichumini pale mlangoni, ili tuweze kuwakaribisha Wapare wazazi wenzetu walomza dorini, tuje tucheze na kufurahi nao. Naomba Wachaga wote twende pale getini sasa kwenye kichumi chetu, sivyo? Sikiliza. Kafanya maisha ni mwako. Wanadamu wakabaki wanashangaa. Wanashangaa leo. Wanadamu Mungu anaweza kufanya maisha ni mwako. Wende. Wanadamu wakabaki. Wanaulizana. Leo wanakushusha chini. Acha. Wanaona hivi. Ipo siku watabaki wanaulizana. Karibuni sana Wapare. Familia Mbaga karibuni. Wanaulizana leo. Wakati Mungu anakuinua. Wapare karibuni. Wakati Mungu anakuinua. Wanadamu watabaki wanashangaa. Twende kwa mbaga. Wanadamu watabaki wanaulizana. Watabaki wanashangaa. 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 Wakati Mungu anakuinua kwako. Karibuni Wapare. Twende. Wakina Mbaga watabaki wanashanga, wanaingia kichumini wanashanga, wakati wa mzee Peter Moshi watashanga, watabaki wanaulizana imekuwaje, wakati wa wataulizana. Twende.
Kilimanjaro. Karibuni sana kwenye ngoma la mzee wetu mpendwa Peter Moshi hapa Uchagani Kibosho Sungu juu. Mungu wetu akubariki sana kwa malezi mazuri binti yetu Tori ili yetimbaga, na mwisho wa siku leo amekiri mwenyewe kwa kinywa chake kanisa Katoliki Bikira Maria wa Fatima Msimbazi Center kuachana na wakina Mbaga kuungana na Anthony Peter Moshi kuwa mwili mmoja. Hongereni sana Wapare, mila na desturi za Kipare zilifanya kazi, lakini pia dini ilifanya kazi. Naomba Wapare ni wakina Mbaga mjipongeze makofi na vigeregere vingi. Makofi baba, haya tosi, makofi na vigeregere vingi baba. Sisi Wachaga pia lazima tujipongeze. Kuna wazazi wenye watoto kama Antonio, lakini hawapati heshima ambayo Antonio ameileta. Ameamua kutuonyesha leo kwamba anakwenda kuanza maisha yake mji wake boma lake na dorini. Wachaga tujipongeze, makofi na vigelegele vingi. Karibuni sana. Naomba sasa ni kamati yangu ya ukaribisho, kamati ya vinywaji, imuone kila mgeni mwalikwa, iwaone wote ambao tumekuja kwa ajili ya Anthony na Dorini. Siku njema ya leo. DJ Pepsi Machine, tuendelee na burudani wakati tunajiandaa dakika chache zijazo kuwakaribisha maharusi wetu wapendwa pamoja na wasimamizi wao na msafara wao. Bwana wetu Yesu Kristo awalinde na utabiri. Tukitazama ratiba zetu mezani, familia ya Moshi chini ya mwenyekiti Saul Moshi, Florence Severin Moshi wamenituma kuongoza matukio matatu tu. Leo tutakunywa sana, tutakula sana, tutacheza kwa asilimia 100. Ukiangalia ratiba hakuna mlolongo wa matukio. Wameandika let's to drinks, beer and dance 100%. Dereva wenu jioni ya leo ambaye nitakuwa pembele nikiongoza matukio ya matatu naitwa Sunday mwana wa Temba. Ni mtangazaji wa radio vipindi ITV Radio 1, lakini kwenye kazi hizi najulikana kwa jina la PC Makana ama MC PC Makana. Kama una VPN unaweza kuingia kwenye Instagram ukaona matukio yote ya shughuli leo, tutayarusha huko leo. Baada ya kusema maneno hayo, naomba sasa nianze utaratibu. Wataanza kuingia Mets, wakati wanaingia naomba tuwashangilie sana, tuwapigie makofi na vigelegele. Mets, karibuni studio. Thank you.
marafiki wa karibu, wasimamizi, washauri wa ndoa ya Anthony na Dorine, sio wanaoingilia ndoa ya Anthony na Dorine, bali ni washauri tu mpaka wao unaishia hapo. Wakati tunaingia tutaomba tuwapigie makofi mengi. Best man na macho ndio wapo. Tuliofanya. Tukio ambalo mnaliona kupitia kwenye screen ama plasma zetu hapa mlangoni, ndio kwenye kichumi cha mzee wetu Peter Mweshi. Mwenyezi Mungu ampe haya milele huko alipo, kutoka Sungu juu Kibosho. Lakini hapa wameshakabidhiwa ile mbege kwenye kipata. Mnapewa mamlaka ukiwa na mke wako sasa kuingia kwenye kichumi cha kina Mweshi, ni mtu mzima. Sasa kwa mila na desturi, wazazi wanakuja kushirikiana na wazazi wenzenu hapa. Naomba wazazi pia na nyie shikeni kidogo. Mama shika. Kama teni kwanza nyie wazazi shikeni. Yes. Mnaanza kulia nyie kwanza. Baba asanteni wazee. Piga makofi na vigelegele. Asante wazee, mababu wamepokea. Sasa tunaomba wageni waalikwa wote, wageni waalikwa wote wenye afya njema, wazazi wa pande zote mbili, wote tusimame sasa. Naomba tusimame wote, simama juu haraka haraka. Mfalme na malkia wanataka kuingia sasa. Simama juu. Yes, simama juu, jinyoshe kama Mwenyezi Mungu bado anakupenda. Wote piga makofi wapare. Wachaga makofi, piga makofi wakati wanakuja, usikae kama uko msibani, piga makofi. Yes, wapare tende. Yes. Thank you.
Asante sana. Kama ulinyanyuka ukaje kucheza na maharusi, ama ulikaa kwenye kiti ukawa unajitikisa kama mama Ika pale, mama Mosha, mama Chua, mama Tarimo, mama Masawe, mama Muro, na kuona nilikuwa najitikisa unyenye hapa mbele kucheza, hebu ujipigie makofi na vigelegele kwenye makofi tafadhali. Asante sana. Asante sana, barikiwa mpaka ushangae. Upendwa wazazi, wafanye biashara Kariakoo, Ilala, wenye mapenzi mema, majirani wa maharusi, mnayemwona mbele si Antoni yule ambaye mlimzoea kumwona kabla ya majira ya saa tisa leo kanisa la Bikira Maria wa Fatima pale Msimbazi Center. Wala ndoni ni huyu, sio yule. Wamebadilika, wamebarikiwa, wameingia kwenye sakramenti takatifu ya ndoa kwa imani ya dini ya Kikristo, dhehebu la Katoliki. Antoni na Dorine, naomba mtusalimie, piga makofi mengi na vigelegele kwa makofi, washangilie sana. Sante, ni vyema na wakati sasa kumpa nafasi mwenye mamlaka, yule ambaye anamiliki pumzi zetu. Sisi wa Kristo tunamwita Yehova Yire, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Waislamu wanamwita Allah subhanahu wa ta'ala, ya awal, ya maliki, ya rabi, ya latifu, majina 99 ya Mungu mwenye sifa zake. Naomba sasa wakati tunamwita mtumishi wa Mungu Sauli Moshi aliyetuongozea sana, kila mwenye pumzi naomba simame juu, tuwe kimya na watu hivyo, kwa sababu Mungu anapenda sifa ya kuabudiwa. Tusimame, tuwe kimya. Wahudumu wote ambao mnagawa vinywaji, simameni, sitisha kila huduma, jina la Mungu linatajwa. Sauli Moshi, karibu, naomba tusimame. Sauli. Thank you.
tuwele pale taratibu. Nyenyueni kisu juu, nyenyua tena juu. Wazazi na wageni walikwa, maarusi wameshika kisu. Tunajua kisu kazi yake ni kukata ama kuchoma. Mchakato wa uchumba wa Anton na Doreen, kuna watu wa kupenda ya mkini ndoa hii iwe katika amani jioni ya leo. Lakini bado pamoja na ndoa takatifu kuna watu watapenda waone wanafuraha harusi wetu. Kwa sala na maombi yetu tunamuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ukate nguvu zote za giza, wale mafisadi wa kuingilia ndoa za watu washindwe, walegezwe, wapeperushwe na upepo wa kisulisuli mpaka baridi. Kata makofi. Oh,
biashara. Tega naomba sasa maharusi waishukuru kamati, wajumbe wote wa kamati mkiongozwa na mwenyekiti Sauli Mushi, Sekereni Mushi, na wale ambao tulikuwa tunahudhuria vikao jioni. Sasa pokea asante ya maharusi, tutajipanga nyuma, picha pamoja, makaribisho, zawadi, na tunarudi kwenye majukumu. Kamati, twende. Twende, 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 twende
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Basi tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwepo mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya sherehe ya Antoni na Dorine. Nishukuru wewe ambaye ulikuwa ni chanzo cha kufanya sherehe kuwepo kwa michango yako kama chanzo cha kupata fedha kwa ajili ya sherehe hii. Niseme Mungu akubariki sana. Na mwisho kwa niaba ya familia ya Peter Lutheri Mushi, nipende kuwakaribisha sana kwenye sherehe hii. Karibuni sana msikie nyumbani kwa ajili ya kula na kunywa na kusherehekea pamoja. Karibuni sana. Mwisho kwa niaba ya kamati nzima, kamati hii ilifanya kazi kwa pamoja na tumeweza kumpatia kijana wetu pamoja na mwenza wake mabaki 50 pamoja na shilingi milioni 2. Siku hizi vipindi tunafanya kwenye mtandao. Kwa hiyo ile akaunti ya kutusha kwa tayari kwenye simu yake. Kwa hiyo niwakaribishe sana wenzangu, tuendelee kunywa na kufurahi pamoja. Mungu awabariki sana. Asante. Pamoja na mwenyekiti kama yetu tulikuwa mtu za fedha, bosi wangu, asante sana. Barikiwa Severin, na kuomba huyo ambaye namuita sasa ndio flow manager Severin Mushi. Kama una lolote, una chochote, naomba pitia kwa Severin Mushi, pitia kwa mwenyekiti, kwa mtu za fedha. Wakija wakiniambia mimi nitatekeleza. Huyu ndio flow manager wetu. Kama una jambo lolote, aidha lije kwangu ama liende kwa hudumu wa vinywaji ama chakula ama chochote ndani ya kundi, muone Severin Mushi atakuhudumia, ama mwenyekiti ama mama mtu za fedha. Baada ya kusema maneno hayo, naomba mkawajibike sasa studio, naomba watu mtaratibu. Asante, tunakwenda
ishara kwamba sherehe yetu imepata baraka zote. Lakini ningependa nitoe jiografia ndani ya ukumbi wa kina baba, wanaume na wavulana. Tukihitaji huduma binafsi tutapita hapa kwenye ukumbi.
chini marusi kwa ajili ya utambulisho. Marusi, tutaanza kutambulisha wanyume wenu, wale wazito kwa uzito wao, wale wengi kwa vikundi, ili tuweze kufurahi pamoja. Omba nianze na Mfalme Anton Peter Mush Joni Jemale. Karibu tutambulishe wanyume wetu. Wale wengi tutambulishe kwa makundi, wale ambao ni wazito tutambulishe kwa uzito wao. Asante, naomba nitumie masafiki.
hata mzee wetu si kwamba ulimalizika au umekwisha. Yawezekana bwana harusi anatoa anakuona hivi kabisa, anakuona hivi lakini hajakutaja. Yule leo ana furaha, ana furaha iliyopitiliza. Sasa usijue kama leo baadaye nimekuja kwenye sherehe yako, nimetoka tena Moshi kule Kibosho, alafu mbona msana akakumbuka. Napenda kumtambulisha baba yangu.
lakini angekuwa mwanamke wa kimataifa au mwanamke kwa Instagram, sijui Facebook kwa mama yako. Naomba nitakulisha mama yako. Utaolewa lini? Ukiendeleza kutaka kutolewa lini? Hebu tupige makofi mengi kwa wale makofi mengi na mwenyewe. Asante sana. Sasa maharusi, naomba nyinyi mkapumzike. Yule anahudumia meza kuu ya maharusi na besti yake yeye anahudumia. Kapumzike kidogo kabla ya dafu na chakula. Lakini kwa sasa sisi ni watani wa jadi. Wachaga na Wapare ni watani wa jadi. Sasa leo nataka nione kati ya Wachaga na Wapare nani wamechangamka kwenye sherehe. Na watuunganisha. Kati ya Wapare na Wachaga nani watawafunika wenzao kwenye sherehe hii leo kucheza. Naomba tuanze na Wachaga wenyewe. Sisa
naendelea kufanya utafiti nijue kwa nini Wachaga wanapenda sana reggae. Ukienda kwenye harusi ya Wachaga usipopiga wimbo mama ama pita tosh reggae unamuumba raha. Naendelea kufanya utafiti, lakini kuna baadhi ambazo wanaziaminiki. Wachaga wanasema kwamba Bob Marley alikuwa Mchaga kabisa, wanaapa Yesu na Maria, yule alikuwa anaitwa Bob Marley, yule ni mtoto wa Maria, Marley Marley alikwenda kule na kujumlisha Marley ni mtoto wa Marley. Peter Tosh yule alikuwa mtoto wa Tesha, ni Peter Tesha yule Tesha. Wachaga nyie watu wa dhambi. Asante. Sasa tunaambia upande wa pili wa pale huko. Oh,
tuzipendelee. Wageni walikuwa wapande na wachanga leo. Mmeona wakati wachanga wanacheza na wapande wanacheza. Sasa naomba tuseme kweli. Kati ya wachanga wa Kinamushi Tembo Tarimo Masawe Kinamu Chua Temi Tesha wote hapa na kati ya wapande wa Kinambaga wa Kina wapande wa Kinambaga Ngoje sana leo wapande yao wote. Nani wamewafunika wenzao? Kati ya wapare na wachaga nani zaidi? Mama yetu mpendwa,
Teresia uje na baba mwakilishi na huku na mwomba mama mzazi Enaeli mbaga uje na mwakilishi baba ama baba ingia subi lengo letu
Ukirudi usipoi